Ungana na Ali Kashmir kwenye kuangalia Tanga na maendeleo ya Thinkers TV. Wapo waliopanda michongoma wakasahau kushuka ndio ngoma, na wahenga hunena mgagana upo hali walimkavu. Pasi na shaka umzima wa afya, na karibia nami kwenye Tanga na maendeleo siku zote kila Jumatatu na kutana hapa kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimaendeleo haswa katika mkoa wetu wa Tanga. Yako mengi kweli kweli. Lakini leo kwenye Tanga na maendeleo ninaye mgeni ambaye amekalia kiti hiki, afisa lishe jiji la Tanga. Tutakuja kufahamu mengi ndani ya jiji la Tanga, kwa maana kwenye halmashauri kuna kata takribani 27 na zote hizi zina binadamu, na binadamu hawa wanategemea kula mlo mzuri ambao ndani yake una lishe ili kuweza kupata afya njema. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Peters 255 na hii ni Thinkers TV. Tanga na maendeleo. Naam, kwa mara nyingine tena karibia nami kwenye Tanga na maendeleo, na Madam Sakina, karibu sana kwenye Tanga na maendeleo. Na mimi nimekuwa ni mgeni mwingine tena ambao umekalia hiki kiti. Asante sana, nashukuru. Mimi nimekutaja kwa jina la Madam Sakina, lakini Mtanzania ambaye anatazama Tanga na maendeleo inabidi akufahamu kwa majina matatu na cheo kile ambacho kimekufanya leo hii uketi kwenye hiki kiti. Okay. Mimi naitwa Sakina Magadi Mustafa, ni afisa lishe toka halmashauri ya jiji la Tanga. Naam, napata kufahamu Sakina Magadi Mustafa, afisa lishe. Karibia tena kwenye Tanga na maendeleo. Nashukuru sana. Kuna vitu vingi leo vya kuviongea na kuongea pia na Watanzania ambao wanafuatilia Thinkers TV na Tanga na maendeleo. Lakini kubwa zaidi swala la lishe, miongoni mwa sekta muhimu na nyeti kweli kweli. Kwanza tufahamu lishe. Napozungumzia lishe hasa, lishe ni kitu gani? Lishe ni mchakato mzima tangu chakula kinaliwa na mwanadamu na kitafuata misingi yote ya uchakatwaji, kwa maana utakila ama utakinywa, utakitafuna, kitaanza kumengenywa na kemikali ambazo ziko ndani ya mwili, na mwishowe zitafyonzwa kwa maana ya kupata virutubishi mbalimbali ambavyo vinahitajika kwa mwanadamu, na vile ambavyo havihitajiki basi vitatoka katika mwili wa mwanadamu kwa njia ama maji, kwa maana ya jasho, lakini pia inaweza ikawa ni choo kidogo ama choo kikubwa. Lakini tunasema virutubishi hivi ambavyo tumevipata kutoka katika hivyo vyakula vinauletea mwili nguvu, vinaujenga mwili na vitausaidia pia kulinda mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na hii ni kutokana na kwenye yale makundi matano ya vyakula. Sawa. Inawezekana hata wewe ambao unatazama ikawa unajiuliza maswali mengi kwamba lishe ni nini, na vipi pia inamsaidia mwanadamu, kwa maana lishe peke yake umepata kufahamu. Tufahamu labda kwenye lishe kuna makundi ya lishe, ama ni watu gani haswa ambao wanatakikana kupata hii lishe ambayo tunaizungumzia hii leo? Kila mwanadamu anapaswa kuwa na lishe nzuri. Lakini kutokana kwamba kuna wahanga ambao wao kama wakikosa lishe nzuri basi utakuta kwamba serikali inapoteza kila kitu. Na wahanga hawa wakubwa ama makundi haya makubwa ni makundi ya watoto chini ya miaka 5. Lakini kuna kundi la akina mama ama kundi la wasichana wenye umri wa kujifungua, kwa maana tunasema miaka 15 mpaka 49. Pasipo kusahau wasichana ama vijana, adolescents. Kwa sababu hawa ni akina mama watarajiwa. Okay, kwenye hayo makundi mawili ambayo umetutajia, na mimi pia kundi la wazee ni muhimu, lakini kwenye yale ambayo ni ya muhimu ambayo yanaangaliwa zaidi hata na serikali ni haya mawili. Wala utuangalie hili kundi la watoto, miongoni mwa kundi ambalo kiukweli kuna changamoto ya haswa watu ambao wanawalea hawa watoto kuwapatia lishe bora, si ndio? Tuanze kufahamu kundi la mtoto ama mtoto ambaye anatakikana kupata lishe bora, na lishe gani ambayo huyu mtoto ambaye anahitajika ili aweze kupata ukuaji mzuri toka pale ambapo anakuwa kwenye udogo kuelekea kwenye ukubwa. Kundi hili ni kuanzia tunasema siku 0 mpaka miaka 5. Mama pindi tu akitoka kujifungua tunasema mama huyu aanze kumnyonyesha mtoto wake. Lisali moja baada ya kujifungua aanze kumnyonyesha maziwa yake ya kifuani. Na haya maziwa ndio kila kitu kwa mtoto. Yana kinga mbalimbali, lakini pia yana virutubishi muhimu ambavyo vitamsaidia mtoto katika ukuaji wake. Na tunasema mama huyu anyonyeshe kwa miezi 6 ya kwanza pasipo kumpa mtoto kitu chochote kile. Labda kama mtoto huyu ataumwa,
atampeleka hospitali na ataandikiwa dawa na daktari aweze kumpa zile dawa. Lakini mama tu asiamue kusema mtoto wangu labda amehisi ana joto, amue kumpa paracetamol ama dawa za aina nyingine. Kwa katika ile miezi sita ya kwanza, maziwa yale ya mama yatamsaidia yule mtoto katika ukuaji wake. Baada ya miezi sita, yale maziwa ya mama hayana uwezo wa kumkuza yule mtoto. Na hata afya mama yenyewe pia inahitaji kuimarika. Kwa tunasema mtoto aendelee kunyonya ziwa la mama yake, lakini pia aanze kuanzishiwa vyakula mbalimbali mchanganyiko. Tanga na maendeleo. Kwa hao wamama ambao inawezekana wanashindwa kuonyonyesha watoto wao kama wanaumwa, kwa maana afya yao si nzuri na kimazingira ya ukuaji wa huyu mtoto kwenye kumlinda zaidi na kuaji. Mama akishajifungua tu ataulizwa na muuguzi, una uwezo wa kumnyonyesha mtoto wako? Atasema ndio, kwa maana anapaswa mnyonyeshe mtoto wake maziwa yale ambayo yanatoka kifuani. Lakini mwingine anasema hapana, mimi sitoweza, na kuna sababu ambazo zinampelekea. Mfano, mama amejifungua, unakuta matiti chuchu ile ina vidonda, kwa hawezi kumnyonyesha mtoto. Kwa vyovyote vile itabidi ampe mtoto maziwa mbadala. Na hii maziwa mbadala asimwanzishie tu kwa kusema anampa kuku moja au mbili, afu baadaye katika kipindi kile kile cha miezi sita ampe vyakula vingine mchanganyiko. Hapana, inabidi aendelee kwa hiyo miezi sita. Ya, sasa hapa huwa kuna makosa mengi sana ambayo yanatendeka kwa wazazi. Nakuta mama mwingine ni yule ambaye labda amejifungua, yule mama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na unakuta kwamba anasema mimi sitomnyonyesha mtoto wangu moja kwa moja, nachagua njia ya kusema nitampatia maziwa ya kopo. Kwa hiyo ataendelea kumpa mtoto wake maziwa ya kopo kwa kipindi chote ambacho anapaswa ampe huyo mtoto wake, na baada hapo aanze kumpa mtoto vyakula mchanganyiko ambavyo ameshauri. Sawa, afisa lishe katika halmashauri ya jiji la Tanga, Madam Sakina, msisitizo mkubwa ni kuhakikisha kila mama ambaye anajifungua ndani ya miezi sita kuweza kumnyonyesha mtoto wake pasi na kumpatia kitu chengine chochote mpaka ile miezi sita ishe, kwa maana inapovuka miezi sita kuna uwezekano wa kumpatia chakula kingine. Anaanza kula vyakula vingine lakini anaendelea kunyonya. Hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mama anyonyeshe. Tanga na maendeleo. Sasa hivi bwana, chipsi, yai, chipsi kuku wenyewe wanaita kiepe, imekuwa ni chakula rahisi zaidi kukila kushinda chakula vingine vyote, imekuwa ni changamoto. Kwenye kundi hili hasa, tuzungumzie hawa kuanzia miaka 15 kama ulivyosema, kipindi ambacho nakuta mtoto wa kike anavunja ungo na ana uwezo pia kupata ujauzito. Ujengaji wa lishe pale anahitajika kujenga lishe kwa kiasi gani? Akusema kweli kipindi hiki ndio kipindi kigumu cha ujana haswa kwa wasichana, kwa maana tunataka sasa mwili ujitengeneze kuwa mama mtarajiwa. Na unakuta wanasema mahitaji ni makubwa zaidi. Tunataka binti huyu apate vyakula ambavyo vitamjenga mwili, lakini pia uwezekano wa kuwa na damu ya kutosha mwilini iwe nyingi. Sasa kipindi hiki ndio kipindi kigumu ambacho mabinti wengi wanachagua vyakula. Kwa unakuta vyakula ambavyo wanachagua havina virutubishi muhimu ambavyo vitamjenga yeye, badala yake vinamharibia. Na wengine wanakuwa wako wachaguzi sana, kiasi kwamba anakula chakula labda maintain body, awe na kamwili kadogo kadogo. Sasa ile pia sio nzuri, kwa sababu jinsi anavyozidi kuwa na ule mwili mdogo ataendelea kuwa nao, ambapo baadaye sasa atakapokuja kupata ujauzito anakuwa ni mama ambaye ana umri mdogo, hata kiumbe ambacho atakuja kukibeba kitakuwa na sio umri mdogo, nasema atakuwa na umbo mdogo na mwili mdogo, kiasi kwamba atakapokuja kujifungua watoto pia wanakuwa ni design zile zile, anakuwa na uzito mdogo kwa sababu mama tayari alishakuwa katika design kama hizo. Siku zote bwana wanasema vile ambavyo unataka kujitengeneza uwe basi utakuwa. Ukitaka kuwa mnene utakuwa mnene, kwa maana hata kwa jinsi mtaalamu alivyosema, hata kiumbe ambacho atakibeba kuna uwezekano mkubwa wa kufuata vile ambavyo mama yupo. Yeah, kuna msemo mmoja sisi watu wa lishe tunasema you are what you eat. You are what you eat. Yaani wewe ni vile kile unachokila. Okay. Ukisema sili basi mwili unasinya. Ukiwa unakula sana na mwili utakwenda hivyo. Ndio maana hata mimi napenda sana kula ili kidogo mwili wangu uwe ngangari. Natamani kufahamu elimu inatosha kwa wale, yani inafika sehemu husika
haswa kwa ambao wanakuja kwenye umri wa miaka 15 kwenye ukuaji na kuendelea. Kwa mtu ambaye ana miaka labda 18, 20 kidogo, ana uwezo wa kujitambua kusema kwamba hapa anahitajika kula hiki ama kufuata ushauri huu ili niweze kukaa sawa. Lakini changamoto inakuja kwa hawa ambao wanaingia sasa kwenye ukubwa, haswa kwa dada zetu. Elimu ya kutosha haswa inawatosha kweli kwenye kupata ili kujitengeneza wao wenyewe, haswa kwenye kutengeneza lishe ya mwili? Elimu bado haijatosha, naomba nikiri hivyo. Mm. Na tunajitahidi sasa hivi, tunatoa elimu kwenye shule za sekondari. Mm. Ni kwa sababu tayari wao wenyewe bado ni wategemezi katika familia zao. Mm-hmm. Na kama mnavyoelewa kwamba familia zetu sio ambazo zinajiweza. Mm. Kuweza kusema kwamba kila mtu atakidhi kula vile ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo angalau basi kuna vitu muhimu ambavyo huyu binti avipati. Kimoja hapo ni kula mboga mboga za majani, kula matunda. Kwa sababu yenyewe, licha ya kumlinda mwili, lakini tayari kuna virutubishi ambavyo vitamuongezea wingi wa damu mwilini, kwa maana ni vyanzo vya tunaita haya madini chuma. Kwa sababu madini chuma ndio yanaongeza damu mwilini. Lakini pia akila vitu kama samaki, kama nyama, itamsaidia pia kuwa na damu ya kutosha, kwa sababu kumbuka huyu binti tayari ameshakuwa na kila mwezi anapoteza damu. Sasa hatutaki aipoteze ile damu mpaka baadaye awe mama ambaye yeye ni mtu ambaye ana upungufu wa damu siku zote. Tunataka kile kiwango cha damu ambacho kinapotea kila mwezi kiweze kurudishwa kwa kula vyakula ambavyo vitamsaidia. Tanga na maendeleo. Hali ya kilishe haswa kihalmashauri ikoje? Kwa maana kwenye kundi la watoto, lakini kwenye kundi hili la miaka 15 mpaka 45. Okay, kwa takwimu zilizopo, unajua hatufanyi survey sisi kama halmashauri. Mm-hmm. Ni gharama kubwa sana. Mm-hmm. Kwa hiyo survey ambazo, utafiti ambazo zinafanyika ni za kitaifa, na matokeo yanapokuja yanaletwa katika hali ya kimkoa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga bado tunatumia, na sio sisi tu, halmashauri zote nchini zinatumia takwimu halisi za mkoa husika. Mfano kwenye takwimu za watoto chini ya miaka 5, udumavu, kwa maana wale watoto ambao wamedumaa, ni asilimia sasa hivi 34. Ni asilimia kubwa sana, kwa maana tunasema watoto wamedumaa asilimia 34. Lakini ukija kwenye swala la uzito pungufu, unakuta mtoto ana umri mkubwa lakini uzito wake uko chini, ni mdogo. Yaani asilimia 15.6. Na ukija kwenye swala la upungufu wa damu kwa hili kundi lenye miaka 15 mpaka 49 ni karibia asilimia 29. Na hii ni kwa mujibu wa takwimu za tunasema Tanzania National Nutrition Survey ambayo ilifanyika September 2018. Ya ndo hizo takwimu tumezipata. Kwa sasa hivi tunajaribu kuzifanyia kazi. Na unapofanya survey, ugusi kitu kimoja, survey ina vitu vingi sana. Kama ukimchukulia mtoto, tutajaribu kumpima uzito wake. Tutajaribu kufanya tathmini ya hali yake alishe kwa kutumia hii tunaita mwaki tape, ambayo ni kama hii. Okay. Kujua kwamba je, yuko wapi. Mm-hmm. Rangi ya kijani nasema hali yake alishe ni nzuri. Mm-hmm. Rangi ya njano ana utapiamlo wa kadiri. Mm-hmm. Rangi nyekundu ana utapiamlo mkali. Na watoto kama hawa wenye utapiamlo mkali hatupaswi kukaa nao nyumbani, inabidi walazwe hospitalini. Okay. Na kuna kuaga na kitengo maalum cha kutibu watoto wa utapiamlo. Kwa hapa Tanga mpaka sasa hivi ni Bombo. Na kule wana mtoto mmoja akitakiwa kupona, na kama atafuata ule utaratibu zaidi, ile management ya utapiamlo, inaweza ikamchukua wiki 3 mpaka wiki 4. Ya kwa sababu in every 2 hours masaa mawili inabidi apatiwe maziwa. Kuna maziwa special kwa ajili yao. Na mwingine unakuta maziwa yale yanabadilika kwa sababu kuna aina za maziwa kutokana na tatizo alilokutwa nalo. Okay. Kama kuna F75 ambao ni kila baada ya masaa mawili, baadaye anahama kutoka kwenye F75 anahamia F100 yenyewe inakuwa ni kila baada ya masaa 3. Baada hapo kuna kitu kinaitwa chakula dawa ama ready to use therapeutic food. Hizo anakuwa anapewa kutokana na assessment hii ya mwaki. Yuko kiasi gani? Okay. Unakuta mgeni anatumia paketi 3 kwa siku, mgeni anatumia paketi 1.5 kutokana na hali ya lishe ambayo atakutwa nayo. Mm-hmm. Sawa, lakini natamani kufahamu pia, kwa sababu tumeshuhudia hata baadhi ya sekta wakitumia watu kwenye uwakilishi wa kutoa elimu. Mm-hmm. Natamani nijue nyinyi kwenye swala la kilishe mnawatumia wakina nani haswa? Walau wanasema mabalozi wale ambao inawezekana ikawa si elimu ya hivyo, lakini ile hamasa
ya kuambia watu bwana inabidi tufanye hivi ili tuweze kuwa na lishe nzuri zaidi kwenye mitaa yetu ama kwenye sehemu zetu ambazo tunaishi hizi? Kwa Tanga jiji kwanza tumewajengea uwezo wa uguzi wa kila kituo. Ndio maana nakuta kuna kliniki ile mama ambaye ni mjamzito anapata elimu ya lishe, lakini mama pia ambaye ana watoto hawa chini ya miaka 5 anapata ile elimu jinsi ya kunyonyesha. Lakini ukija kwenye jamii kuna hawa wanaitwa community health workers, tumewajengea pia uwezo katika kila kata wako wili wawili kwa kushirikiana na hawa wenzetu ambao sio mashirika ya serikali kama Pasadit. Wamejengewa uwezo kuweza kumgundua kama huyu mtoto lishe yake ni nzuri ama si nzuri. Lakini pia sasa hivi kuna NGO nyingine tuwedo kitu kama hicho kama sijalikosea jina, na wenyewe sasa hivi wanajitolea kwa Tangajiji, waleta barua yao na wenyewe pia wamejaribu kutusaidia kupita katika jamii kujaribu kuwaibua hao watoto ambao wana utapiamlo. Na wakishawapata kuna utaratibu maalum, wanapewa rufaa kupelekwa. Kama ni kutoka zahanati basi ataletwa kituo cha afya, na kama ni kituo cha afya basi atapewa rufaa kwenda katika hospitali. Sawa, kwa chochote, kwa lolote unaweza kaacha comment yako kwenye YouTube channel yetu hapo kwenye eneo la comment. Lakini pia kama wana lolote la kuliongezea kwenye platform zetu za Instagram pamoja na Facebook na hata Twitter, unaweza kaacha comment yako kutumia thinkers_tv ili kwenda sawa zaidi. Tanga na maendeleo. Upo msemo madam unaosema kwamba kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, kwa maana kwamba wapo ambao watu wanakula mlo mmoja, wapo ambao watu wanakula milo miwili, lakini wapo ambao watu wanakula milo mitatu kwa siku na hata zaidi. Kwa huyu mtu ambaye anakula mlo mmoja, uwezekano hasa kutengeneza lishe kwenye mwili wake ukoje na kuzingatia yale ambayo yanatakana kuzingatiwa? Ni kweli unachokisema na uwezo unatofautiana. Kiasilia na inavyotakiwa milo inabidi iwe mitano kwa siku na si mitatu. Mitano. Kitaalam. Kwa maana ya asubuhi akiamka apate kifungua kinywa, lakini saa 4 apate tunaita snack. Sawa eh? Hicho ni kitafunwa ambacho kiko nutritious. Hakitamfanya ashibe, lakini akila kuna kitu kitaingia. Kinaongezeka, okay? Yeah, na mchana atakula chakula chake ambao ni mlo kamili. Saa 10 pia atapata hiyo snack, lakini na usiku atapata chakula chake cha usiku. Okay. Kwa hiyo kwa kupitia hii milo mitano, angalau kama asubuhi na kila mlo, sema kwa unatakiwa umesheheni kwa maana uwe mlo kamili. Uwe na vitu makundi yote yeye matano ya vyakula. Okay. Lakini kutokana na ukweli kwamba familia zetu ni duni, ndio unapindukia pale unakuta watu wengine familia nyingine wanakula mara moja, wengine wanakula mara mbili, wengine wanakula mara tatu. Si kwamba Tanga hakuna vyakula. Okay. Vyakula vipo. Lakini jinsi ya kuviandaa vyakula ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Kwa sababu kama mboga za majani zina madini na vitamini, lakini je, watu wanaandaaje? Na mwanamke wa Tanga, niseme ukweli, ukimwambia mchicha unapikwa kwa dakika 3 mpaka 5 akuelewe. Amini. Nataka upike mchicha mpaka umebadilika rangi. Sasa hivi virutubishi vinapotea kwa namna nyingi. Virutubishi vinaweza vikapotea jua likipiga direct katika kile chakula, kwa maana ile mboga ya majani ya matunda. Lakini pia vinaweza vikawa vinapotea wakati unaosha. Kumbuka ile ni mboga ya majani, jinsi unavyozidi unavyotumia muda mwingi kuosha na maji, kwa sababu vyenyewe viko katika ile hali ya utakubaliana na mimi, angalia mchicha mtu anavyouosha. Si amechambua, unakuta kwamba akiweka maji kuna vitu kama rangi ya kijani kijani. Yes. Kwao zina ni nutrients ama virutubishi ambavyo vinapotea. Lakini pia virutubishi vinapotea kutokana na jua ama joto. Kwa wakati wa kupika, jinsi anapotumia moto mwingi ndio virutubishi na vyenyewe vinapotea. Okay. Na pia tuna tabia ya kupika hatufuniki vyakula. Kwa hiyo ule mvuke ambao unatoka nje unatoka na virutubishi. Ya, hiyo pia. Lakini pia tuna tabia pia ya kupika chakula kingi alafu nakipasha moto virutubishi vinafanya nini? Vinapungua. Vinapotea. Kwa hiyo maandalizi ya vyakula ndio yanayotufanya virutubishi vinapotea. Lakini mtu mwingine unaweza ukamkuta kwamba tuna tabia ya kuandaa chakula kasema hiki chakula ni kwa ajili ya baba badala ya kumfikiria mtoto. Huo ni utamaduni wa zamani. Kabisa. Baba tayari ameshakuwa, tunataka huyu mtoto mdogo akue. Kwa kama ilikuwa ni paja kwa ajili ya baba, ili paja apewe mtoto. Tanga na maendeleo. Mtu akiwa mgonjwa, mwingine unakuta na magonjwa ambayo
yanamfanya uyeyushwaji wa chakula mwilini unakuwa sio mzuri. Kwa hiyo badala ya kula unakuta kile chakula anakitapika. Kwa hiyo hakuna kinachoingia ndani kinatoka. Okay. Ama mwingine baada ya muda anaharisha. Kwa hiyo hakuna ambacho kinabakia mwilini. Kwa hiyo ile pia ni changamoto. Lakini kingine pia unamkuta mtu ana matatizo ya minyoo. Minyoo ina tabia ya kunyonya. Kwa unavyokula wewe ni kama mnagawana wewe na minyoo. Nusu mnyoo atapata, nusu utapata wewe. Kwa hiyo kile ambacho tunakitarajia ukipate, unakuta ukipate katika kile kiwango ambacho ama kiasi kinahitajika. Mm-hmm. Na lishe kwenye mwili inapimwa. Kwa maana kufahamu kwamba mimi ninalisha kiasi gani? Hapana. Haupimi. Hapana. Isipokuwa kuna magonjwa yatakupelekea ama hiki kipimo ndio kitakachokuambia kwamba lishe yako haitoshi. Na ndio maana tunasema hiki ni kipimo cha haraka sana. Si kwamba mimi nimesema ndivyo ilivyo. Na hata wale ambao unakuta wako kwenye vita. Mfano Kigoma kule unakuta kuna makambi ya wakimbizi. Okay. Kipimo cha kwanza kumgundua kama huyu mtoto lishe yake ni mbaya ama ni nzuri ni hiki, kwa sababu huwezi kutembea na mzani kokote kule ukasema naanza kupima. Hapana, hiki ndio kipimo cha kwanza. Baada hapo tutaangalia vitu vingine. Je, ana upungufu wa damu? Je, ana upungufu wa vitamini A? Na hiyo upungufu wa damu lazima ipimwe sasa. Ana damu kiwango gani? Sasa hapo ndio utapima. Lakini je, ana upungufu wa vitamini A, ana uwezo wa kuona? Unaona? Hicho. Lakini pia unaweza kama amepungua kiwango cha protini mwilini. Tunaangalia nywele zikoje. Okay. Unaweza ukaangalia kucha, unaweza ukaangalia ngozi kama ni kiashiria ambacho nakwambia huyu hapana, kwa sababu kama mtoto pia ambaye anyonyeshi vizuri. Tunamwangalia mama, unamvua nguo tu kuangalia ngozi ikoje, unakuta ngozi kama imekunjamana. Tunajua huyu mtoto yuko dry, anyonyeshwi vizuri. Okay. Lakini pia kwa watoto wadogo, kama mtoto hajanyonyeshwa vizuri, na hii ni changamoto kubwa ambayo ipo, ana uwezo wa kufariki mapema sana. Kwa sababu mtoto anapozaliwa tu damu yake inakuwa ni nyingi ya kutosha. Sasa tunatarajia ile damu iongezeke faster kama mama atamnyonyesha ule mtoto vizuri. Sasa kama hatumnyonyesha vizuri, ina maana kiwango kile cha wekundu wa damu unafanya unapungua. Na sio vituo vyote ambavyo wanafanya hiyo kazi. Ya, kwa sababu mama akishajifungua tu wiki ya kwanza inabidi arudi tuangalie maendeleo ya mama mtoto na mtoto. Lakini baada ya siku 14 arudi tena tuangalie hali ya mama na mtoto. Siku 21 mpaka siku 42. Vituo vingi huwa hafuatilii huo mwenendo wa mama na mtoto. Sasa kipindi kile kama mama hajanyonyesha vizuri, unaweza kutatua ghafla mtoto wiki 3 mwezi amefariki. Amefariki bwana mtoto. Nini kilichomuua? Kumbe alikuwa na tatizo la upungufu wa wekundu wa damu, lakini watu hawajagundua na hakuweza kupimwa kujua. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kusema kweli katika vituo vyetu wajaribu kulifanya hilo, kujaribu kuchunguza. Na kama mama hatonyonyesha vizuri, ina maana anampelekea mtoto wake kupata matatizo. Ndio maana tunawahimiza sana kina mama wanyonyeshe. Kunyonyesha ndio dawa, ndio kila kitu. Tanga na maendeleo. Sawa, kwa kumalizia mtazamaji wa Thinkers TV, labda tufahamu katika kipindi hiki cha uchaguzi watu wanatumia nguvu nyingi sana, rukushani za huku na huku, viongozi mbalimbali, juani wapi, kuongea sana, nguvu nyingi inatumika kuhakikisha unafikisha sera kwa Tanzania kuwaelewa. Inapofika tarehe 28 pale kura ikapigwe, labda kwa ushauri wako, chakula cha aina gani haswa kinapaswa kuliwa katika kipindi hiki ili watu wawe na nguvu ya kutosha kumwaga sera, haswa kwa viongozi wetu ambao muda mwingi tunasikiliza kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 28 kupiga kura pale? Ulaji wa chakula ni ule ule, hakuna tofauti. Kwa sababu mtu anachopaswa kula ndio anatakiwa akili. Si kwamba wakati wa uchaguzi mtu ndio anatakiwa ale sana, hapana. Kipindi hiki mtu anatakiwa kwanza asiwe na stress. Kwa sababu jinsi utakapokuwa na stress nyingi, huwezi kukaa ukaongea na watu. Kwa hiyo tunachowaomba wawe watulivu, wale mlo kamili, lakini wapate maji mengi, na ikiwezekana waweze kutumia mboga nyingi za majani pamoja na matunda, kwa sababu vinyewe vinamlinda mwili. Lakini pia vinyewe tunasema ni vyakula ambavyo ni stress free, especially matunda. Kwa kumalizia nafasi hii na kupatia kwa ajili ya kuongea na Watanzania, tumeongea vitu vingi hapa juu ya swala zima la lishe, lakini tuangalie haswa kwa mkoa wetu wa Tanga. Kwa kumalizia, una chochote labda la kuambia kwa mkoa? Mimi kwa sababu niko katika halmashauri, lakini ukiniambia mkoa, kikubwa ni wasi na maafisa lishe wenzangu wajitahidi kutoa elimu, kusema kweli, sababu swala la lishe ni mtambuka. Na tulifanyi sisi kama sisi katika idara ya afya. Ukienda elimu lishe ipo, elimu msingi, elimu sekondari,
ukienda kilimo lishe ipo, ukienda mifugo lishe ipo, ukienda mipango lishe ipo. Kwa hiyo tukishirikiana na imani kwa pamoja, tunaweza tukalipunguza hili tatizo la udumavu ama la utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5, lakini pia kwa akina mama walio katika umri wa kujifungua pasipo kuwasahau wazee. Sawa. Huyo ni afisa lishe halmashauri ya Tanga, Madam Sakina, ametueleza mengi kweli kweli. Tumia hashtag ya nutrition for life ili kuhakikisha unatengeneza lishe nzuri na unakuwa hata balozi mzuri wa kumwambia mwingine kuweza kupata chakula bora zaidi. Mimi sina la ziada. Tanga na Maendeleo imekuwa imejengwa na imejengeka kweli kweli kwenye kupatia elimu kwenye nyanja mbalimbali, kwa maana siasa, utamaduni, michezo, kwenye masuala ya afya na vitu vingi kweli kweli. Na itoshe kukuambia kwamba endelea kutufuatilia kwenye kurasa yetu ya Instagram, tunatumia Thinkers TV, Facebook vivyo hivyo, na hata Twitter tunakaribisha hapo kuacha komenti yako, lakini kwenye YouTube unaweza kuacha hapo ili kwenda sawa zaidi. Yamkini niseme asante kwako, na Waswahili husema ukipanda pantosha utavuna pankwisha. Mimi naitwa Ali Kashmiri, jitafute. Tanga na Maendeleo.